kaunti ya Kisii. Zaidi ya wauzaji na waraibu wa pombe haramu 1000 katika kaunti za Elgeyo Marakwet, Nandi, Pokot Magharibi na Uasin Gishu wameamua kuacha uraibu huo na kugeukia kilimo na biashara ndogo ndogo. Watengenezaji pombe ambao kwa wakati mmoja walikuwa sugu wamebadili mienendo baada ya zaidi ya miaka 20 ya kucheza mchezo wa paka na panya na maafisa wa polisi na mamlaka ya nakada. Wengi wao ambao walitegemea vileo kulea familia zao sasa wanasimulizi tofauti kabisa, kama anavyotuarifu Ben Kirui. Lilian Adema, mwanamke mwenye umri wa miaka 41, ni mmoja kati ya wale ambao walikuwa wanajihusisha na biashara ya pombe haramu kabla ya kugeuka na kuasi biashara hiyo. Tangia atoke katika kituo cha kurekebisha tabia na maadili miaka 10 iliyopita, mabadiliko katika maisha yake ni dhahiri, huku ndoto aliyoazimia zikionekana kuanza kutimia. Na vitu inaitwa 5S. Wanasema start with what you have, start small, start slowly, start straight away and share with others. So mi wakati nilitoka mahali pale Eldoret, hii shamba ni shamba yangu, inafika hapa ni hapa neka. Wakati nilitoka Eldoret, wakasema start with what you have. Sikuwa na kuku, sina kondo, sina chochote, na wamesema start with what you have. Nikauliza Mungu, nitaanza na nini? Baada yake kuaga kituo cha kurekebisha tabia na maadili, Lilian alianza biashara ya kutengeneza na kuuza matofali pamoja na ukulima. Hajawahi kutazama nyuma tena. Katika miaka ya nyuma, nafasi hii ndani ya boma lake Lilian ingekuwa imetapakaa walevi kila mahali, lakini kwa sasa nafasi hii inatumika kuendeleza miradi ambayo anataja kuwa ya manufaa mno kwake. Sijawahi jutia tangu niliacha. Nikatengeneza hiyo matofari, ma customers walikuja. Yaani matofari yangu ilikuwa inachukuliwanga kama ni moto. Hata hivyo, majukumu ya kuwalea wanawe sita nusura ya mrejeshe katika biashara hiyo haramu. Dina Rono, mwanamke wa miaka 50, ana majukumu ya kuwalea wanawe wawili mikononi mwake peke yake. Baada ya miaka 20 ya biashara ya vileo haramu, alifanya maamuzi ya kuasi, akitafuta ushauri na kurekebisha tabia na maadili kabla ya kuzamia miradi tofauti ikiwemo ukulima, ufugaji kuku na kutengeneza sabuni. Wakati nilirudi, nilikuja nikaunda sabuni, ikanisaidia sana. Nikiunda 20 liters, ninauza 3,000. Anapotazama nyuma, anajivunia hatua ambazo amepiga maishani. Wakati nilikuwa nikitengeneza pombe, mnakaa tu na walevi, hata kama sikunywi, nilikuwa nimekaa kama mlevi tena. Yvonne Chepkemboi ni mwanachama mwingine kutoka katika kikundi hicho cha kina mama ambao walikuwa wanatambulika kwa sifa mbaya ya ugemaji pombe haramu. Minyororo ya biashara hiyo iliyomfunga kwa miaka 8 sasa imekatika. Hata chief sasa kwa upande wangu amepumzika, kwa sababu angetoka tu ofisini, kwa sababu ofisi yake wakati huo ilikuwa tu hapa karibu 100 meters, hiyo ilikuwa ofisi yake. So ningetengeneza sasa, ilikuwa tu kawaida yake akuja akipita kwangu, so amepumzika. Hata kwa data crime yetu tulikuwa tumebrand ye the most wanted. Tulipozuru kwake, alikuwa katika harakati za kupalilia shamba lake hili la mboga na nyanya. Kando na hilo, Yvonne anasimamia kikundi cha kina mama cha kuwekeza hela. Nikaanza biashara ya kuuza manguo, ninatembeza. So ninaona income yangu si mbaya. Lengo kuu la kugeukia miradi kulingana na makundi haya ya kina mama ni kupambana na umaskini na pombe haramu. Na hiyo ni biashara nilikuwa nimezoea. Nilikuwa sioni kuna biashara nyingine naweza fanya. Mimi nilifanya biashara ya kwenda kuleta mboga kwa sugu, nikiuza nyumbani, na nikafungua kioski yangu nikiendeleza. Safari ya mafanikio ya kina mama hawa ilianzia hapa katika kituo cha mafunzo na maendeleo cha ukweli mjini Eldoret, kinachofadhiliwa na shirika la Empowering Lives International. Inahusu wa mama Zaidi, wale walikuwa natengeneza pombe. Na baada ya kupata hiyo tunaitwa mapatiliko, will of change. Na wakisha toka hapo ndio tunafundisha some skills.
Zaidi ya wanawake 2000 wameondoka hapa maisha yao ikiwa imebadilika mno. Once we have trained these women, we just let them go to the villages where they go and practice what they have been given as empowering lives international. Kati ya kaunti hizo nne za mkoa wa Rift Valley, Elgeyo Marakwet ndio inayoongoza na uraibu wa pombe haramu. Mamlaka ya kukabiliana na ulevi na uraibu wa dawa za kulevya na kada imeweka mikakati ya kupambana na hali hiyo kwa ushirikiano na kaunti ya Elgeyo Marakwet. The purpose for starting this project was because from the surveys we had done earlier, this county was extremely affected by addiction issues. And that's why we decided that we come up with a partnership between us and as NACADA and the county government. And I must say, it has been very productive. Na huku vita vya kukabiliana na pombe haramu vikishika kasi sio tu kwa kaunti hizo nne za Rift Valley, mamlaka ya NACADA inasema itakuwa inatumia mbinu sawia kugeuza waraibu wa dawa za kulevya za aina zozote. Kirui, runinga ya Citizen.